Mambo. Kwani wewe ni adabu? Kwani wewe ni adabu? Kwa nini? Tunadai kushika. Excuse Mambo? Nikupatie hiki kiatu utembee nao? Moja. Cause you are my soul. Mambo? Poa. Kwani wewe ni loan? Kwa nini? You are gaining my interest. Oh my goodness. Mambo? Unaweza nita upepo? Why? Kona? Juna like pizza na wewe. Kwani unahama? Kwa nini? Juu umebeba. Maisha ni yangu. Washughulika na yako. Maisha ni yangu. Washughulika na yako. Napenda za kwangu. Washughulika na kwako. Mimi sipangui ngwe. Sipangui ngwe. Mimi sipangui ngwe. Sipangui ngwe. Mimi sipangui ngwe. Excuse Mambo? Kwani wewe ni Coca-Cola? Kwa nini? Do I want to test your feeling? Oh, I can't stop feeling, I can't stop feeling. Nothing could ever bring it down. Mambo? Why? Do you work in a restaurant? No. Because your serving looks to me. My feet come muted. Oh, you're my life, you're my life. Mambo? Poa. Kwani unakuanga Simba? Ha? Unakuanga Simba? Cause I wanna lie on you. Some beautiful fans wanted a video. Mambo, are you an Olympian? Cause you look like gold. Excuse Mambo, kwa nini unafanya kazi NTV? Yeah. Unafanya kazi NTV? Yeah. Do you are turning on my world. Mambo? Kwani wewe ni dereva? Yeah. Sijui. Why? Because you're driving me crazy. Sijui inaniuliza.